Bro bwana leo kinachoma. Yaani mambo haiko sawa. Leo kumekauka. Hata nisawile wapa yangu leo. Hata njugu bro. Ujainua njugu pia. Mimi sijabai bana. Yaani nakwambia kimekauka. Leo kimeturamba bro. Meturamba. Lakini chiki bro. Hata hivyo kuna kitu nimekumbuka. Ushaijua hii. Mazi, yani ni kama mwanaume ni kitu ingine iko kila mahali. Kitu gante. Yani mwanaume ako ndani ya mwanamke. Na mwanaume pia ako kivyake tu kiwanaume. Ushaijua hivyo? Ai. Bro, chiki, jina woman. Huh? Ondoa, who? Nani atabaki? Man, walai tena. So, nasema tu kwa. Nasema tu aje. Kama umbwa alafu. Man. So, ingine ni huu. Yeah. Ni kama vitu mbili bro. Na uja. Ule mse mtiaji wa mswaki ya nakampu. Uja mapi ya natuma. Nani nyua sebana, nyua sebana. Muna liachia aje uko hivyo sebana. Wewe bana, wewe kumbo uko na form zako. Si tumesahau hata kuna njugu bro. Buda kwanza nimetafuta Colgate bwana. Ah. Ya, nimetafuta Colgate bwana. Sijapata isei. Cold tena. Colgate. Yani, unataka geti kwe cold tena. Unajua nini? Natumiaga bwana. Use, unasikia vila nasema. Ati antaka geti ikwe baridi. Ati Colgate. Hata wachana hiyo. Bro, unaonanga maka. Sinaitwa call. Alafu akipita naye kwa gate, si atakuwa kona call gate. Call gate. Na who dead walai tena. Ni mambo gani? Ngoja muda nyuma ndio mnachakisha tu bure. Nini? Call na gate makana nini naingilia naje kwa call gate? Wewe. Si ni gate na call bro. Unakaswe ni kaslo lana wewe. Bro pia uchuma marada. Ukipita na kwa gate na kwa call gate. No, inafam make sense bwana. Make sense bwana. Sasa wewe uone kuna call alafu gate. Na ukipita ndani na makaa, unajua makaa inaitwa kwa kizungu call. So ukipita kwa gate, uko na call gate. Iko sana kusema watch man. Man, yule man ana watch. Sasa call gate. Anyina mmejaza mandevu lakini inawasumbua buda. Usiki bro. Usiki bro. Kwa nini kuna sugar mommy na sugar daddy? Jo hawa watu wawili hawajai kosa sukari. Walai. Una get? So tuseme ndo maana wanakaanga sweet. Wanakaanga uni wa sweet. No, ngoja ni. Maana najita sugar daddy. Hiyo ngoja. Mama. Bana, unaona nini? Sugar mami na kuanga nje. Unaona? Ni wale wanatafutanga wale watu wale vijana wadogo wadogo ndo awawape hiyo uzuri na hiyo utamu. Wewe uelewi. Hivyo si tunaondo choko na sukari. Kwa mfano, si tunaondo mboga. Mama ambaye anauza ako na mboga. So sugar daddy. Sugar. Yeye pia ako na sukari. Nyinyi hata mwenyewe ni sukari. Ama bro au ndio wana produce sukari wala. Ndio hiyo sasa. Wala. Ni wa sweet. Ni wa ah. Alafu kuna kitu kingine nimenotice. Unajuanga kamba bana ni ma supernaturals. Hey, bro, unaona ma Superman nini? Hata hao ndio wanaendanga huko juu wanavalishwa ma mask huko majua na act ma Spider-Man nini. Kwa nini? Unajua mkamba ni nani? Bro, mkamba ni ule mse. Si unakumkanga hiyo story ya news. Mkamba aliangalia hivi mwewe juu na mwewe ikakauka ikaanguka. Walai tena. Hao watu ni ma super. Buda. Buda unanikonfuse sasa. Buda wakati kuna mbona ma supernatural house kuna wale kina wale ma actor wa US. Si ni wakamba. Ni wale wakamba walienda majuu. Ni wazungu kwani wakamba na kwanga wa nini? Hiyo ni bleaching agent bro. Ukifika huko wewe pia unakuwa tu mweupe automatic. Aje Buda. Buda hiyo na kasema mweupe. Hapana, au watu wanakuanga ni wale wa brown, si wale mapage na ni si... mafuta bro. Wewe pia umeishi hapo mwanzo. Wallahi, Buda ni mafuta si ndio? Ni mambo yenu na ingia rangi ya. Wewe sasa hivi unataka kuingiana. Usiki bro. Yes sir. Ukitaka kuwa bank manager, una either upande bangi uanze kuimanage mwenyewe ama uende kwa farm yenye imepandwa bangi uitishe kazi ya kwa manager unakuwa bank manager. Walai. Nikikuwa nilikuwa nataka kuwa bank manager. Sasa sasa hivi natafuta tu mahali apanda bangi niende kwa manager. Ngoja. Bank si bangi. Ni bank si bangi. Uwezi elewa. Uwezi elewa.
Bro, bangi ni ile ya kuweka pesa bwana, na kuna manager anakuaga anasomea bwana. Nyi buda. Sio, sio kitu ni pesa. Hiyo kwanga kilolana. Cheki. Kwa shamba hivyo ni pesa. Buda nyinyi na nyinyi mnachachisha vibaya bwana. Wewe hata hujai. Bro, mimi nimekuja nikajua kuna kitu hapa pia. Mzee, sijui kama ni mi, unajua mimi na feel tu kwa scientist ndo maana natembeanga na matawi na shikashika vitu hivi. Nika notice kumbe Kitambi na Mimba zinatoshana. Alafu she notice nini? Zote ni bidii ya mwanaume. Zote ni bidii. Akili bro. Nani alikuwa she notice hiyo? Na wewe ni genius. Bro, mimi ni genius wallahi. Hiyo nayo utakaa bro. Buda Kitambi na Mimba zote ni bidii ya mwanaume. Wallahi tena. Mwanaume asipoweka bidii hawezi kuwa na Kitambi bro. Alafu pia mwanaume asipoweka bidii huwezi kutalisha. Hebu niulize sasa wewe unajifanya unajua Kitambi inaletoga na nini? Kitambi si ni mwanaume bidii yake. Bidii gani anafanya kwa mwanaume? Kama huwezi elewa. Kama mimi kwanza next week nitakuwa na bidii, sasa ndapata Kitambi. Si ndio? Kitambi si ni msemo mwenye anakulanga chapati mobu. Na kwani hiyo si bidii bro? Unadhani ni rahisi hivyo kula machapo mobu? Na kuna wale wamezaliwa na kwa tu na Kitambi bwana. Si ni bidii. Sio kila mtu wewe umekuwa na Kitambi na unakulanga chapati. Wewe ni slow lana. Wewe unazaliwa na Kitambi. Ah, wewe pia unachomanga rada toka hapa bana. Unafanya nini? Niko frustrated. Mimi unajua one day nilikuwa nadhaniaga wasio kikuwa na hizi. Ah, wewe toka hapa sasa hutaingilia. Wewe toka hapa bana. Wewe pia ni mtiaji bana. Sasa hii imekuja aje? Umse mwalimu wake alikuwa na hard times sana shule. Wewe ndio mtu anakuambia 1 plus 1 una shout 11. Ah, wewe sienu uko hivyo. Na wewe toka kwenda uradishi. Ushijua. Ukivuta tena banki unako mwakili. Wallahi. Tu iko connected na bank. Hii akili huyu jamaa inafaa tumpe hiyo kitu. Eh, ashika. Huyu jamaa mpumbavu bana. Mimi hata Anyways, umeokota kitu hapo? Uko kumekauka. Ai, masejo.